Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea tena na kitabu chetu cha Nahwu al-Wadhihu, kitabu namba 2. Tunaendelea somo la ad-dhamair, na leo au darasa hili tutaona ad-dhamirul mustatir. Ad-dhamiru al-mustatiru. Naam. Tuone alamthila, mifano. Mfano kwanza anasema aljamalu baraka. Neno baraka maana yake kutulia chini, yani lengamia anavyo kitendo cha kutulia kwake chini. Ndio kinaitwa baraka. Kwa aljamalu baraka maana yake ngamia ametulia chini, yani ameshuka chini akatulia. Naam. Mfano namba 2 anasema alhamamatu gharradat. Alhamamatu gharradat. Naam, alhamama ni njiwa. Gharrada, neno gharrada anasema, nimeangalia katika tafsiri, anasema kusing, yani kutoa sauti fulani. Naam. Tunaendelea. Namba 3 anasema uridu, nataka. Antajitahida, nataka ujitahidi. Uridu, nataka. Antajitahida, antajitahida, nataka ujitahidi. Namba 4 anasema inana, sisi. Akasisi, nuhibu, tunapenda. Najahaka, kufaulu kwako, kufuzu kwako. Na namba 5 anasema alkalbu yambah, mbwa anabweka. Alkalbu yambahu, mbwa anabweka. Naam. Tunaendelea. Albintu, msichana. Tuhsinu attabakha, anafanya vizuri. Tabakha mapishi, yani anapika vizuri. Maana tuhsinu, anafanya vizuri. Tabakha mapishi. Naam. Namba 7 anasema adhim alkabira. Adhim alkabira, yani wape heshima wale wakubwa, wape heshima. Alkabira, mkubwa. Nadhif hidhaaka, safisha. Nadhif hidhaaka, safisha viatu vyako. Naam. Kwa hiyo tutaona hapa dhamiru mustatir ni zipi. Sasa tuone albahth, uchambuzi. Kama idha saalaka sa'il, akikuuliza. Idha saalaka, akikuuliza wewe sa'il, muulizaji. Kwa ila akisema, aina alfa'ilu, mtendaji yuko wapi. Likulli fi'li, katika kila vitendo. Min alafaali, katika vitendo. Baraka, baraka. Gharradat, gharradat. Yambahu, yambahu. Tuhsinu, tuhsinu. Uridu, uridu. Tajtahid, tajtahid. Nuhibu, adhim. Nadhif, fakaifa. Fakaifa tajibuhu, utamjibu nini? Naam, au utamjibu vipi? Tajibuhu, utamjibu akikuuliza mtu. Kwa mfano aljamalu baraka, kwamba ngamia ametulia chini. Anasema idha taamalta, ukiangalia kuchunguza. Qalilan, kidogo. Istata'anta, unaweza. Alijaba, kujibu. Ni anna fi kulli fi'li, kwa sababu kila, katika kila kitendo. Min hadhi la fa'ali, katika hivi vitendo. Dhamiran, yuko dhamir. Huwa alfa'il, yuko dhamiri ambaye ndio fa'il. Na walakin, lakini. Hadha dhamir, hizi dhamiri. La yudhharu, hazi dhihiriki. Na hazi dhihiriki. Na walidhalika, tunaendelea. Anasema walidhalika, na kwa hivyo. Summiya dhamira, inaitwa dhamira. Mustatira, iliyojificha. Mustatira, iliyojifichwa au iliyofichwa. Na fa idha nadharta, ukiangalia. Ila alfi'lain, fi'lu mbili. Almadhiyain,
za fi'l madhi mbili, wahuma na hizo baraka, ili baraka wa gharradati na gharradati. Ra'aita utaona anna al-fa'ilu, kwamba fa'ilu ni dhamiri takadiruhu, inakadiriwa, takadiruhu inakadiriwa nini? Huwa, huwa. Yani ukisema baraka, huwa baraka, takadiruhu huwa. Yaudu inarudi ala al-jamal, inarudi kwa neno ili jamal. Nasema al-jamalu baraka fil fi'li al-awwal, katika fi'lu al-awwal, fi'lu ya kwanza. Kwa sababu gani hapa? Yani ukisema al-jamalu baraka, hapa katika neno baraka kuna fa'ilu ambaye ni mustatir, ndani yake kuna dhamiri ambayo ni nini? Mustatir. Yaudu inarudi katika nini? Katika al-jamalu. Na kwa mfano neno labda ukisema jalastu, ana jalastu, jalastu, ile tu ndio dhamir ambayo dhahiri, ni dhahiri, inadhihirika. Lakini hapa haidhihiriki. Naam. Anasema wa taqdirihi na makadirio hiya yaudi narudi ala alhamama fi fi'li thani. Lakini tukija katika alhamama, wa alhamamatu gharradati, kwa neno gharradati hili hapa pia dhamiri ni mustatir, fa'ilu ni mustatir hapa. Ta'udu inarudi wapi? Inarudi alhamam, kwa maana kwamba njiwa ndo amefanya hivyo vitendo. Wala yakhruj, haitoki takadiri dhamiri mustatiri an hadaini fi kulli fi'li madhi, kataki kila fi'lu madhi takadiri linakuwa hivi. Takadiri takadiruhu huwa, takadirihi takadiruhu huwa, au takadiruhu hiya. Naam. وإذا نظرت أنك أنقلت إلى فعل المضارع كتك في المضارع التي في الأمثلة السابقة كتك مفان يبيت رأيت أنه تقدير ضمير مستتر، تقدير يا ضمير مستتر يعني تقدير معناك بكادرية في كل فعل كتك كلا كتين يختلف من اتلافيان باختلاف كتك أننا اختلاف يعني حروف المضارع، حروف المضارع. فالفاعل بس فاعل مستتر، مستتر في في المبدوء بالياء، يعني كنا فاعل مستتر في المبدوء بالياء إن يوانزنا يا مثل ينبح تقديره هو. كوي فيل مضارع أمبو إن أنزنا يا إن هو تقديره هو. نعم أبنى كتو مهم. وفي المبدوء na ambayo inayoanza bita kwa taanithi takadiruhu hiya, takadiruhu hiya manaki mtendaji nani? Mwanamke au kike. Wafil mabdu bilhamza, na inayoanza na hamza takadiruhu ana, takadiruhu ana, inakadiriwa ana. Na fil mabdu binuni ambayo inaanza na nuni takadiruhu, inakadiriwa nahnu, nahnu. Naam. Wa fi, na katika almabdu'u bita'i, inayoanza na ta almukhatab, ta ya mukhatab, takadiruhu, takadiruhu anta, takadiruhu anta. Kwa mfano tadhhabu anta, tadhhabu. Naam. وإذا نظرت أنا في أنجليا أو في أنجليا في الأفعال، في أفعال الأمر كتك أفعال الأمر مثل ومفان وسمع عظم سمع نظف، وجدت وتعون أن الفاعل فاعل ضمير مستتر، ضمير مستتر تقديره أنت، تقديره أنت دائما دائما كتو أمري فهمتو عظم مناكن عظم أنت. Naam, kwa ndio maana inaitwa takadiruhu anta. Naam. Sasa tuone
القواعد. قواعد ya kwanza anasema aldhamiru almustatiru, dhamiri ambayo imefichwa. Waldhamiri ni dhamiri, ittasala, imeungana bilfiili, na fiili imeungana na fiili. Min ghairi, isipokuwa, min ghairi an yudhara, isipokuwa haionekani au haidhihiriki, fil lafzi, katika utamkaji. Na ukisema jalasa, ipo ndani yake kwamba huwa jalasa, lakini haidhihiriki katika lafzi, katika kitendo jalasa. Na aldhamiru almustatiru, dhamiru mustatiru fil fi'li almadhi, katika kitendo cha madhi. Takadiruhu, inakadiriwa huwa katika fi'li madhi, huwa au hiya, au hiya. Kwa hiyo ukisema jalasat, jalasat takadiruhu hiya, ukisema jalasa takadiruhu huwa. Naam. Aldhamiru almustatiru fil mudhari, katika mudhari yakhtalifu, inaitilafiana takadiruhu, takadiri yake liikhtilafi, kutokana na itilafi ya nini? Hurufi almudhari, hurufi almudhari. Kama unavyojua kuna hamza, kuna nuni, kuna ta na kuna ya, hurufi almudhari. Na kwa mfano nadhani ili tumeliona, kwa hiyo unaweza ukarejea katika darasa hapo. Tumeona katika albahth aldhamiru almustatiru fi fi'li al-amri, katika fi'li al-amri. Sasa ukimwamrisha mtu kwa mfano ijlis au uktub, yani takadiru yake hapa ni anta. Ukisema daima, daima takadiru ni anta. Ukisema ijlis, maana yake unamwamrisha mtu ijlis anta, au ukisema uktub anta, na idhhab nenda anta, na takadiruhu anta. Kwa hiyo katika fi'lu al-amri takadiruhu dhamir mustatir, mustatir takadiruhu anta, daima daima iko hivyo. Naam, kidogo kidogo kitabu chetu kinaendelea kuisha. Inshallah nadhani mtakuwa mmefaidika, na Allah kijalia kitabu kikiisha tutaendelea tena, maana kitakuwa kimebaki kitabu kimoja cha mwisho, kitabu namba 3. Naam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.